nasema 50 million. 50 million hiyo ni pesa ya kununua kitu ya kujisugua mgongo. Eh? Ati nini hiyo? 150 million school fees. Ah, hiyo ni pesa ya kufagia nyumba ya kuku hiyo. Eh? Umeanza kurekodi? Yeah, nimeanza kurekodi. Alikoli ina pimu. Ah, what's up guys? Tulambia 2021 is making moves. I've just started my import and export business. We are just importing screens. This is my new importation. Hii imeingia tu sahi. Naona zingine hata tujafungua. My new cargo. Hii Nairobi tutasumbua. Tutasumbua hii. Hii kwanza penye songo ameenda kutembea. Tutasumbua. Tutasumbua. Yeah. Hii Nairobi na hii ni safari. Unafaa kutoa nini? Takataka. Oh, si basi warakishe. Evara. Umekata hiyo kitu? Si, na bado na record. Ah. Eh, toa hiyo kitu. Huko niambia ni record kitu ya takataka. Ah, toa bwana, toa. So ni hey. Warakisha toa hiyo kitu. Na hii takataka ni record. Nini hiyo? Oh, nakata. Energy Radio.